Nimewapenda mwa. Kwanza mumenipendeza mko na energy ya kudance jameni, kama hatungekuwa kanisa si tumevutunge dance. Na nimependa ile energy naonanga Jack akiwa nayo kule bunge, ndio nimeona hapa ground. Kwa hivyo mimi ninashukuru sana kuwa rafiki wa karibu wa Jack, mheshimiwa wenyu. Na mheshimiwa wenyu wako na energy sana, na mimi nako na energy. Kwa hivyo tumepatana tukiwa team ground, tukiongozwa na waheshimiwa wenzangu kutoka chama zote za bunge, ili kuweka nguvu sauti ya mwananchi, kwa sababu mwananchi wa Kenya amefinyiliwa. Nyinyi mmefinyiliwa? Kule kwetu tumeona dust, tumeona rokongo. Kule kwetu tumefinywa. Nyinyi mmefinywa? Mimi sisikii mkisema nyinyi mmefinywa. Munataka kufinywa. Kwa hivyo mnasema Tawe. Tawe. Mimi nilikuwa nafikiria Tawe ni kusema niko sawa. Ati ukisema Tawe ni kusema uko sawa. Wakati nilisikia Wamboka akisema pale rais alikuwa amekuja maneno ya miwa, akasema wakulima wa miwa hawatalipa ushuru ya miwa, na viwanda zenyu za miwa ni mali ya wananchi. Akamwangalia rais, akasema rais Tawe. Mimi nilikuwa nafikiria anasema ni sawa. Si huyu mtu wenyu wako sawa haki? Nyinyi ndio mlichagua huyu mtu na mkampatia kura zote. Mimi kama siku naenda pahali pengine, ningekaa hapa niwapikie ugali, mimi mkule ugali ya Mkikuyu. Kuambieni asanteni sana kwa kunichagulia huyu kijana. Na nawaomba, nawaomba mshikilie huyu kijana wenyu, kwa sababu he is one of the most serious members of parliament ambao tuko naye kule bunge la taifa. Mimi huwa nakaa kwa side ya serikali na yeye anakaa kwa side ya opposition. Kama hataki kitu ananifanyanga hivi, kuniyafanya hivi ni kuniambia tunasema Tawe. Tawe. Akinifanya hivyo najua ni kuangusha bill. Na tumetimu na yeye, na kazi yake ni mzuri, na pia yeye ndiye chairman wa committee ambayo iko nguvu sana kule bunge. Committee ambayo inaangalia kazi ya serikali. Kwa hivyo kama kuna wakati mumepata mjumbe mzuri, mjumbe ambayo kana kichwa sahihi, mjumbe ambayo amesoma, mjumbe ambaye ni handsome, hata ukiangalia hiyo sura, hata wewe kama wewe ni kama Gathoni, si hii sura ni mzuri? Kwa hivyo mulichagua akili na